Ndio mulika video zio atatuhanda. Adhibiti. Nasikia dia gaki inanuka. Hapa kiega sikia imeanza kupigwa, hali ya wasiwasi imeanza kutanda. Sima kiwa kwa nchi yetu. Huku kumeanza kunuka. Hapa ni kama kulikuwa kunaruka, guys. Karuma, huko ni mukae chonjo, mizikufuwa huko, huko ni mukae rada. Guys, ukiangalia hapa mapolisi wako. Mwuriti kabisa. Mwuriti kia wame. Huko ndiko kumekaa sasa hali ya taharuki. I'm going to go to the house. So mkae tu mko rada tu. Kitoa hiyo mvulo bana wewe. So guys. Nairobi kuko hivyo. We. Dio. Guys, kuna nuka huko. Sio ndio huko maana. Naenda kenge. Hiyo sio tamani. Jesus Christ.
tazama hapa. Hapa mambo ni kali sana. Hapa tuko Rugoriaga ni. Tuko live and clear manze. Ukae ni waonyesha vile tuko. Guys, nikumbaya sana hapa tao, tomboya. So ni kama kuna vikundi just yule huku ndani. Kitoje menda wapi? No media. Guys, wapi? Weka kamera kwa shingo. Hiyo kamera iko sawa. Weka kwa shingo jamaa aliniambia tu. Achana na yeye. Usikaribia hapo sana. Lazima tu usikaribia hapo sana. Nenda mahali pabaya kadhibiti. Nenda mahali pabaya huko. Nenda mahali. So guys, hivi ndivyo CBD huko. Huku Rugoriaga ni kumewaka moto. Watu wanaweka biashara. Bana jo. Dangari kuweka biashara zao zikiwa tight. Kwa sababu wezi wanakuja kuiba huku. Eh, unaona bila kuko. Watu wako very tight. Sioneza mtu meno. So, tuko live guys, na mzidi kwa hivyo kwa Nairobi, ni kubaya. Ni kubaya guys, tao ni kubaya sana.